Kuna msemo wa kisiasa unaosema uchaguzi mmoja unaweza kubadilisha ramani ya siasa za taifa, na ndivyo wengi wanavyoamini baada ya uchaguzi mdogo wa Olkalau. Badala ya watu kuzungumzia mshindi mpekee, macho ya Wakenya sasa yamehamia Ikulu. Swali linaloulizwa ni moja: je, Profesa Kithure Kindiki bado anaaminiwa na Rais William Ruto, au Olkalau imeanzisha mchezo mpya wa kisiasa kuelekea mwaka 2027? Mitandaoni madai yamekuwa mengi. Wapo wanaosema Kindiki ametegwa, wengine wanadai alipewa kofi la kisiasa. Lakini ukweli ni upi? Leo tuchambue hoja kwa hoja. Mimi niite Nyampunde Zak. Olkalau ilibadilisha nini haswa? Uchaguzi wa Olkalau ulikuwa zaidi ya kutafuta mpunge. Kwa wengi ulikuwa kipimo cha nguvu za kisiasa kati ya serikali na upinzani. Matokeo yalipoenda tofauti na matarajio ya baadhi ya wanasiasa, mjadala ukaanza kubadilika. Je, kuna viongozi waliopepeshwa lawama? Je, ndani ya Kenya Kwanza kuna watu wanaanza kupoteza ushawishi? Ndipo jina la Kithure Kindiki likaanza kutajwa sana. Lakini hadi sasa hakuna ushahidi rasmi unaonesha kuwa Rais William Ruto amemtenga naibu wake kutokana na matokeo ya uchaguzi huo. Hebu tuangalie uvumi wa kofi la kisiasa. Baadhi ya watu wanasema Kindiki alipata kofi la kisiasa, yaani alipigwa kofi na Rais William Ruto. Lakini ni muhimu kuelewa maana yake. Hakuna taarifa yoyote iliyothibitishwa kwamba rais alimkaribia hadharani au kumvua majukumu. Kinachoendelea zaidi ni tafsiri za kisiasa zinazotokana na namna viongozi wanavyoonekana hadharani na kauli zao baada ya uchaguzi. Kwa hiyo kwa sasa madai haya yanabaki kuwa uvumi ambao haujathibitishwa bado. Kauli za Kindiki zimebadilika kweli? Katika mikutano yake ya hivi karibuni, Kindiki amesisitiza mara kwa mara kuwa serikali lazima ihukumiwe kwa maendeleo, si kwa maneno matupu. Baadhi ya watu wamesitafsiri kauli hizo kama ujumbe wa ndani kwa serikali kuongeza kasi ya utekelezaji wa miradi. Wengine wameona kana kwamba alikuwa anakosoa mwenendo wa kisiasa wa serikali, lakini hadi sasa hakuna ushahidi kwamba alikuwa akimshambulia rais binafsi. Kitu kilichowashangaza wengi ni kauli ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Licha ya tofauti zake na Profesa Kindiki, Gachagua alisema kuwa Kindiki ni mtoto wa Mlima Kenya na hapaswi kutengwa na watu wa eneo hilo kwa sababu ya siasa. Kauli hiyo ilikuwa nzito kisiasa. Kwa nini? Kwa sababu ilionekana kama ujumbe wenye pande mbili. Upande mmoja ilikuwa ni kuwataka wakazi wa Mlima Kenya wasigeuke mmoja wao. Upande wa pili, baadhi ya wachambuzi waliona kama ujumbe kwa rais kwamba namna anavyotendea viongozi wa Mlima Kenya inaweza kuathiri siasa za eneo hilo. Lakini pia kauli hiyo haimaanishi moja kwa moja kwamba Kindiki alikuwa ametengwa. Ni msimamo wa kisiasa uliotolewa na Gachagua. Kama Kindiki ataondolewa, nani anaweza kuchukua nafasi hiyo? Hili ndilo swali linalozidi kujadiliwa kwenye duru za kisiasa. Miongoni mwa majina yanayotajwa mara kwa mara ni Musalia Mudavadi, Hassan Joho, Gladys Wanga, Anne Waiguru, Wycliffe Oparanya, Kimani Ichung'wah, Johnson Sakaja. Kila mmoja ana nguvu zake za kisiasa. Mudavadi ana uzoefu mkubwa wa kitaifa. Joho ana ushawishi pwani. Wanga na Oparanya wanaonekana kuwa na uzito mkubwa magharibi. Waiguru anaendelea kujijenga ndani ya Mlima Kenya. Ichung'wah ni mmoja wa watu wa karibu sana na rais ndani ya bunge. Lakini ni muhimu kusisitiza jambo moja. Hakuna tangazo rasmi kutoka kwa Rais William Ruto kwamba anafikiria kubadilisha Profesa Kindiki kama mgombea mwenza. Haya ni majina yanayotajwa katika mjadala ya kisiasa na uchambuzi wa wachambuzi mbalimbali. Kuna uwezekano wa hilo kutokea? Katika siasa hakuna jambo lisilowezekana, lakini pia hakuna uamuzi mkubwa unaofanywa kwa msingi wa uchaguzi mmoja pekee. Rais atalazimika kuangalia mambo mengi. Je, ni eneo gani linahitaji kuimarishwa kisiasa? Ni nani anaweza kuongeza kura? Ni nani anaweza kuunganisha maeneo mbalimbali ya nchi?
Na ni nani anaweza kubaki mwaminifu hadi mwisho wa safari ya kisiasa? Maswali hayo ndiyo yatakayoamua mwelekeo wa siasa za Kenya Kwanza. Mwisho kabisa, kwa sasa hakuna ushahidi wa kuthibitisha kuwa Profesa Kithure Kindiki ametengwa na Rais William Ruto kutokana na uchaguzi wa Olokarau. Kilichopo ni uvumi, tafsiri mbalimbali za kisiasa na ushindani wa mapema kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Lakini jambo moja haliwezi kupingwa. Olokarau imefungua mjadala mpya ndani ya siasa za Kenya. Na kadiri uchaguzi wa mwaka 2027 unavyokaribia, majina ya viongozi wanaotajwa kuwania nafasi ya unaibu wa rais yataendelea kuongezeka. Swali linabaki kwa Wakenya, je, Rais William Ruto ataendelea kusimama na Kindiki hadi mwaka 2027 au ni siasa za Kenya zitatoa sura mpya ambayo hakuna anayotarajia? Andika maoni yako. Unadhani ni nani anayefaa kuwa mgombea mwenza wa Rais Ruto ikiwa uchaguzi ungefanyika leo? Nite Nyambunde Zak.